Wazazi wako na nguvu ya kukuzomeza, unalete ujinga, unakaa kodoroga, unalala kuku. Wacha wakati utapata the scholars wanafanya engineering, utapata kule vijana wajui nyuma wala mbele wanafanya no. Wakati unalete ujinga ya korafi, unatakufunga mpaka usahaulike. Wewe bwana, tumia hiyo opportunity. Me, I didn't have such an opportunity. I didn't even want to go to school, and my mother really motivated me not to go. The same mother. So my father was the only one, but he was working in the tiaste. Siku moja assistant chief moja akachaguliwa huko kwetu. He was so strict and passionate for education. Vijana so many. Nikipata mtu aende shule nitamua. And I was around this 11 years. That's the under one. Siku moja akaita watoto sasa kwa shule akaambia, wewe mama yangu ndio wewe. Watoto yako hawaendi shule. Wewe. Wacha ndakuja. Mama yangu kufika jioni akaniambia, chief ni mbaya. Hepa hepa yeye. Well. Wacha chief tupata siku moja tukapanda miti cha lichaba moja chini kwa example. Tukasema huko juu Mungu, Jumapili kanisa, Jumatatu shule. Lakini hatukuenda shule tena, tulikuwa wasefu. Jumatatu hatukuenda. Siku moja tunatoa samaki kwa mtu. Vijana watatu wakapita sisi. Kwa tukaambia, nini? Kasema chifu bwana. Sisi tulianza mpimo. Kufika kwa shule ilikuwa break time. Tukauliza msichana mwingine Sofia. Tanatua ni wapi? Kali sababu ni Osama ambazo watu school. For you to succeed, number two, make use of every opportunity. Wakati yuko kazi bwana ndugu yangu, use that opportunity to invest, to educate your children. Haya kutumia opportunity, kusumbua watu, opportunity, kufanya ABCD, invest and educate your children. The Bible says this is a reward. Social scientists tell us that at the age of 0 years up to 20 years, it is known as developmental period of a human being. If you don't learn anything up to 20 years, wish away. If you don't learn English pronunciation effectively when your language acquisition devices in your brain are active 16 years below, you'll never learn English. If you don't get saved at 0 years up to 20, kuokoka ni wakati accident imekuepa kidogo, wakati uko hospitali. If you don't learn honest, if you don't learn anything good up to 20 years, it becomes a forgotten chapter. You learn through experience. English is fun. 0 years to 7 years, a human being can acquire up to 7 languages perfectly exposed to him by environment. At 16 years, it reduces. At 20 years, language acquisition device closed down and you acquire what we call language fossilization process. At 56 years, language acquisition device revive. That's why when you are old, you speak good English yet you failed in school. Are you getting me? 20 years, up to 44 years. Is known as human investment period. Where you invest in educating your children, you invest in buying a plot, you invest in going for masters, you invest in having a good job, you invest. 44 years up to 55 is known as heavy expenditure period in human life. That's why our watu ni corrupt sana kuiba iba, wanaona maisha inelekea kuisha na hakuna kitu ya maana. You spend through the parallel of children. You spend through. Wezi kupereka mtoto yako kwa zimbaya na amepata B+. Weka hii engineering. Waja kutafuta vitu raizi. Raizi hakuna kitu. Pereka hii engineering, law, nini. Mambo kuishi. Waja kuenda kuomba kama maskini. Mwani saitie tu. Wee ni tajiri. Mungu amekubariki. Mimi sio maskini. Mungu amenibariki. Hiko sala. Kuna watu hawana sala. Hana sifiwe. Yes. That's why I was telling my girl, umeitwa wapi akasema engineering. Na wewe unataka nini? Medicine. Bas, wewe ni disciplined tu, enda medicine. Mimi nalipa fani kwa nini? And I was not a senator.
wanapata mshahara yote. Ni nani? Maandiko ni 55 years up to 65 years. Social scientists say a parent will be doing two things. If you educate your children and nurture them very well, you will be celebrating life. If you pamper them, they become careless, they leave school, wanakuwa mungigi, you will be regretting existence. Wakati kama unasikia wamefungwa, wengine wameiba, mwingine amelete bibi, mwingine ana network kwa university, mwingine ameoa kwa university. At 60 years up to Jehovah Jireh, come and take me home, you'll be doing things. You'll either be blessing your generation. Watoto wamebarikiwa, wako vizuri. Nambia, leteni wachukuni wabariki. Or you will be cursing. Unasema, eh? Ukisikia wakati wa gari inakuja kwako ni polisi wanatafuta. Lakini kama umesomeza na watengeneza gari ikikuja, unasema ni Atieno ama ni ya Pechua, ama ni ya Kibet, ama ni ya Jerome. I like, by the way, the boy was called Barasa. Itau. The beauty of our country. Hybriding through cross breeding through by refusing tribalism. Marrying at, if you marry somebody from your village, you are an entitled character. Marry a cross. Marry. You see, my grandmother was a kiss. My grandfather was intelligent, by the way. So what are you supposed to do? If you don't educate your children, you'll be cursing. Gari itakugonga. Lakini hakuna gari inagonga, waendi barabara. Wako huko kwa pombe, huko kwa... So we must educate. Lastly, I've said success is capturing opportunity at the right time. Success is working with Jesus. Success. Wonderful. The last out of seven, I'll say the others later, not today. If you want to succeed, avoid a life of making excuses. You're a man enough. Tackle your issues. Kuna vijana hapa wakikula mingi ndio hiyo tumbo inamuuma. Oh, unalia hapa. You're a man. Tackle your issues. Naona Uhuru alisema siku moja. Ali twangwa kwa shule na form 3 akaenda kwa zimu akasema dadi wanatuchapa. I like mzee Jomo Kenyatta. Anamwambia mmechapwa ndio. Those are the fights of your generation. I fought Mau Mau. Pambana. Najua kuna wamama hapa wanaenda shule nasema nitatoa nguo. Nasikia mwalimu anachapa watoto wangu. Acha hiyo maneno. Acha wanaume waundwe wakuwe wanaume. Why the excuses, Wana? Oh, you know, oh, you are a man. Develop yourself as a man. Men like Uhuru went up to Hague and came back. Ukiambia enda kwa mwalimu wa discipline, unagochoa yote hapo. You are a man. Can you tell your neighbor I'm a man? Huh? Tell your neighbor you are a man. And men live beyond the physical, biological. Watch out, Moses. Bana asifiwe. Ukifinywa na walimu upate yeye waacha kutangazia mama ukienda nyumbani. Wanatuchapa kama barazi ya ngongo. Waacha hiyo. You are a man. The teachers who are handling you are professional. They are not mungigi kak. Waacha kutuletea. Unajua mimi ni PTA utumishi. Na kuna wakati vijana wanalia wakati wa visitinga. Tunateza, tunamusha usiku. Gambia, stop! Big babies, nonsense. Hata mufai kula. That is the class. That was the class in Utumishi who was number one, number two Republic of Kenya. Nataka kupembelezo hapa. You wash the clothes of your boys at home. And he is the only boy in your home. Are you God to protect him? He's under the hands of God. Wacha oshe nguo zake. Vijana wako nyumbani. I like my mother, she was stubborn. Anasema kama amupigi chakula, utalala hivyo. Na alikuwa amekunywa pombe yake anani.
mean, she was a drunkard, but very dangerous. Teach them to cook. Or else they will go to university and get concubines who are ready to eat all their pocket money. Let them wash their cheeks. Yes. You know, he's the only one. So what? We are men in the world. Mungu wabariki sana.